Currently, we are importing leather products in the region of 15 million pairs every year. And yet, we are the third largest holder of livestock in our continent. It is not correct, it is not right that we are continuing to import leather products when our own skins and hides are being wasted. We are not getting any value out of them. Tunataka ikifika hapo mbele, mkulima akiuza nyama, pia analipwa kwa ngozi ile ameuza, kwa sababu itaenda katika factory ya leather products. Hiyo viatu milioni 15, tukikamilisha mpango tuko naye, hatutakuwa tunaagiza tena kutoka inji za inje. Na nimesema ndani ya miaka miwili mitatu, ndani ya mwaka mbili tatu, tutakuwa tumekamilisha mpango yetu, na hatutakuwa tena tunaagiza viatu kutoka inje ama leather products. Vijana wetu ambao tumewatrain katika taifa letu la Kenya watafanya kazi hiyo ya kutushonea leather products, kuanzia viatu, bags na nini. Na pia hapa Naivasha tunaweka leather industry kubwa ambayo itatusaidia hata kuuza leather products katika sehemu zingine za bara letu la Afrika. We must be deliberate about creating opportunities for our young people.